na wakaanza kuscream. Mimi hasa ndipo nirudisha fahamu. Kufungua macho nilikuta ni Pastor Ndekei ndiye amenishika mkono. Akanionyesha zile vitu ambazo nimetapika. Akaanza unazijua, nikamwambia nazijua. Nikamuelezea zimekuwa kwa mwili wangu kwa muda gani na zimekuwa zikipaliti. Sasa hapo ndipo hasa nilieza sasa kumuelezea ukweli wa maneno. Maana sasa sina kitu ambacho kinanizuia, lakini kumbuka bado msalaba uko ndani. Hizi vitu kuna zingine unajua unaweza sema tu Isaac anaongea, lakini kuna zingine alitapika kwa kanisa. Kuna wakati alitapika damu paka pasta kama alikuwa ananiambia alikuwa anajizuilia asitapike kwa sababu alitoa damu nyingi sana. Naye akaelezea akasema kumbe ile damu ikienda kwa mwili wake haichanganyikani. So kwa sababu sasa ameokoka, lazima ile damu yote ambayo alikuwa amekunywa lazima ingeweza kutoka ile ilikuwa ndani ya mwili wake. Kuna hizi pete, hizi siri zilikuwa kwa mwili. Kazi yake ni gani? Hizi zilikuwa ni za agano ya kwanza ambaye nilifanya na wao. Na ningetaka ujue ya kwamba Isaac na Moses walikuwa wanatumikia vitengo tofauti vya devil worship. Sasa hizi vitu yeye, kuna vitu alikuwa anakaa nazo kwa mwili. Na wakati wa kuwekelewa zilikuwa zinawekelewa zinaingia kwa mwili. Kazi ya hizo kwanza. Okay, first kama hii. Okay, hizi ni mbili zinakaa kama si. Kuna venye, kuna mambo ambayo nilielezea, nilinena ama kuapa na kisha nikazimeza. Basa kuna venye ingekusaidia na njia ambayo ungetaka. Sasa kama ningekaa naye karibu na mtu ambaye ako na roho wa Mungu, ilikuwa inaniambia toka na muondoke huyo mtu. Kiwa naye kuna venye ingenijulisha mahali ninatajika kwenda. Na kwa hivyo kuiguza ingenipeleka mahali nataka kwenda. Ilikuwa ni kama remote ambaye ingefanya tu kazi mingi sana ndani yangu. Na nikiwa naye ningeweza kushika informations ama ningeweza kuangalia mtu na nijue ni nini anawaza na amepanga nini. Nikiwa naye katika kanisani, kuna venye ningeweza kufunga mahubiri naye kupitia tu kuishika. Ningejishika tu na nisizishikanishe zikiwa ndani ya mbavu, na basi hapo naachilia tu. Unakuta ibada inajaa movements, watu kutoka toka. Ningeweza kukaa naye hapo niiguze na nichune mtoto akiwa katika ile kona na niko hapa na cost hizo mambo zote kwa kanisa ili tu injili isisikike. So hizi ziliwekwa namna gani? Okay, hizi nilizimeza, na vile vile kuna venye zingeweza ningeweza kuzichomoa. Sijama mnasikianga mambo na vampires. Kuna venye ningeziweka huku kwa meno, kisha hiyo meno kuna venye ningefanya na zinachomoka, venye zinaweza zikasuck damu na zinaingiza kwa mwili. Ina ndio msalaba ndio iko na 34 covenants. Ndio hizi sasa alama hizi zote. Yeah. Zote round 34. Mm. Hii msalaba iliwekwa namna gani kwa mwili? Okay, hii msalaba kuna venye nililalishwa kwa meza. Nikatolewa shati ikawekelewa hapa pande wa left. Vitu mingi onekanga pande ya left. Maybe Moses ameshawaelezea maana left ndio inakuwaga imebeba uhai wa mtu. Sasa kuna mambo ambayo ilinenewa na ikapakwa kitu. Kisha ikaingia ndani ya nyama. Na hapo iliniacha tu na alama. Baada ya kuingia na ikaenda, ilikuwa na gum side nyingine ilienda ikajishikilia kwa nyama. Na ikakaa pale. So hivyo ndivyo iliingizwa. Hii uliwekewa wapi? Uko kwa meza. Okay, hii hasa ni wakati mulikutana. Nilikuwa nimevast for 72 days. Ndiyo nilikuwa naendaza kumuona shetani mara ya nne. Sasa hapo ndipo aliniwekea hii. Na baada ya kuniwekea sasa ikakuwa gata nikinidi kumuona. I don't need to struggle. Ni kuenda tu na kumuona direct. So kule chini deep sea ndiko nilienda nikawekewa. Na nikaweza kupaa. Kiasi kwamba sasa hata meli ungeweza kutoka juu na uivute na uizamishe chini na upeane watu ambao ndio kupeana. Moses anafikia testimony yake ameelezea chini huko kuna temples nyingi ambazo wangeingia, lakini kuna moja sijui ya Agash ambayo hawangeingia. Wale walisikia testimony ya Moses walisikia juu ya Shihoka ambaye alikuwa under commander ya Moses, anawaamuru akina Moses. Sasa wakati uliwekwa msalaba ndio ipanda Shihoka akawa chini yako. Baada ya kuwekwa sasa hiyo msalaba ndipo
sikuwa najua hasa kenye kitakuwa kime happen, hata sikuwa nimeelewa hasa nguvu ambazo ziko kwa msalaba. Basa nilipotoka, ndipo shihoka aliweza kunisalute. Sikujua kenye kime happen na nikashindwa why, na mimi nikaenda. Basa kutoka hapo nikakuta wale ambao walikuwa juu yangu wote, tungepatana lazima wangetoa. Hiki yo singeiacha. And for 6 years, nimekuwa nikitembea naye. Na kuna mali ingeshika ishe nguvu. Ikiisha nguvu, nairudisha kule na chukua ingine. Sasa iningeza kuingia naye kanisani na nikaya tahivi. Saizo niko na chukua. Saizo ndakaa kule nyuma. Nda make sure nimechukua mchungaji vizuri. Kisha ipicha yake ningeenda, ni inene, na itoke hapo na ingize kwa internet. Sasa nijue vile nita deal naye. Na pia mgeingiza watu wengine kwa barabara wale hawajakaa vizuri. Vizuri sana. Ungeenda unapatana mtu. Unajua one thing, mtu ambaye ako na roho ya Mungu anakuwaga na kamba kubwa sana. So kuna venye ungepatana na mtu na kutatua huu mtu hata yuko straight. Na as long as kuna upungufu wa damu kule, so wacha nipite naye. Unapeana tu picha. Usiku watamuataka na njia yote, amu amurushie tu spirit. Atoke tu aelekezwe kwa barabara na gari ipite naye. Mambo inaisha. Na hizi vitu haija kuwa rahisi kuzitoa. Unaona kama hizi aliyowekelewa kwa mwili zikaingia, lakini sasa hii ni kutapika, alitapika. Sasa kitabu wangangane ipite hapa, anaitapika mpaka inamkatakata na toa damu. Hizi zote zilikuwa kwa mwili. Sio vitu zote tu mwanakimbilia na kuvaa. Hizi zilikuwa katuni shades ambazo ungeangalia zilikuwa tu za kawaida. But sasa mimi nilikuwa navaa wakati wote naenda mission. Lazima ningeivaa. Especially kama kuna mchungaji ninaenda kukuta, nikijua kuna power za Mungu ambaye anakuaga naye, lazima ningeiva ili macho yangu yasichomeke. Na kuna tu nguvu ambazo iko nazo, kuna venye ningekuangalia naye na niende niitoe niiekelee mahali na picha yako itokezee tu pale. Okay, hii ilikuaga tu ni kuna agano ambaye ilikuwa imefanyika. Ukiangalia unaweza ni chini ya kawaida, but power ambaye zilikuwa naye, siogopi kuishika cause I know ameshindwa kabisa. Kuna powers ambaye ilikuwaga nazo, nilikuwa naiweka kwa mkono wa kulia. Na sasa ningekuja, ningekuwa na haja nawe. Sana sikuwa na deal na ladies. You know one thing, ukiwa pale, unakuwaga umenyanganywa rights zote. Kwanza, kitu kama kuhave like a girlfriend. Hiyo ni kitu nilikuwa nimeambiwa never. Na nikakaa vile. Basa nilikuwa nataka kudeal na wanaume sana. Lady maybe ni deal na yule ambaye nilikuwa nataka kubreak marriage yake. Na kupitia ikio kwa mkono wangu wa kulia, ningekusalamia tu hivi. Na nikuwache niende, ungenifuata mpaka mahali naenda. Hii ilikuwaga kwa single. Na hii pia ni agano tu ilifanyika, ndio nivaishwe pale. Basi sasa hii ningeataka naye pastors. Kuna venye pastor anapohubiri, kuna venye tu ningeishika-shika. Na napoishika, naanza kunyonga pastor. Utakuta pastor naanza, it's like anakohoa. Na unakuta, anastrago kabisa. Hii ilikuwa kwa tumbo ndani. Nilimeza na ikakaa ndani yangu. Pia ilikuwa upande wa mbavu, upande wa left. Na sasa ningetaka hata kuja kuvunja ndoa yako, ningekuja tu niketi kwako na niishike. Na kuishika ndahakikisha hiyo nyumba iweze maliza 2 days kama ijaanguka. Na uta make sure imevunjika. Najua one thing, ndoa ikiwa imesimama, by the way, shetani kupata njia ni ngumu sana. But nda make sure, as long as nine, kuna wale unataka kutuma, lazima kwanza umake sure umuatengeneze njia. So kuingia ile nyumba, huyu mzee na huyu mama, one thing, usiku hata wanapolala, washikanage mikono waombe, hakuna uhusiano iko pale. So hata kukudu ala usiku ni kitu rahisi sana. Bwana asifiwe. So hii ndio ilikuwa kazi ya hiyo. Hii ni saa. Hii saa imetengenezewa kule chini. Ukiangalia ni ya kawaida. Kuna vitu ambavyo zinatengenezewa huko na zinaachiliwa kwa market. Utaenda utanunua, but fine, as long as mnapinga ukweli. Hii kitu ukinunua badala ya kwenda kuitakaza, wewe unaivaa na unaendelea na maisha. Wewe utakutanga hata wakati una walk kwa barabara, wanakumonita vizuri sana. Na wakakuwa kuna mahali wametumwa wakafanya wakalete damu fulani, waende wa fail, huo wanarudi pale kwa screen na kupitia hii kenye umevaa, sio hii tu, hata mavazi pia kuipitia, watakuona venye yote unaenda. And so as long as yuko na kitu ambacho ni chao, wako na power ya kucontrol.
hata watakudirect kwa njia yote ambayo wanataka na wata make sure hiyo damu yako wamepita naye. Na wakisikia yako haitawatosha, kuna venye watakuingiza tu kwa Nissan, ukute tu umeingia Nissan hata hakuna mahali umepanga kwenda. Sasa mtu acha nifikie mahali hapa. But wanapita na watu wote ambao kule Nissan. Na wana make sure kuna damu zimeenda. Basi sasa mimi kuiva kwangu ilikuwa niletee mtu ikiwa kama gift. Na nimpeane na ile njia. Kuna venye ukiangalia iko na picha ya roho. Yeah, iko na decoration ya heart. Yeah. Isa ukiwa umeivaa uhai wako maroho yako na ya wale inakuwaga imeshikana. Na ni roho na iko na kitu inakaa kama jicho hapo juu. Yeah. Na ulisikia wakati ulienda huko sijui ni level gani ulifika ukapatiwa macho, hukuambia juu ya macho ya tatu. Okay, inaitangwa that eye. Hiyo ni ya kublind tu mtu unaweza kuta ataweza ingia hapa as long as unajua kwanza mtu akiwa ameingia kwa kanisa na afuge macho. Huwezi ukamsuspect na chochote. But mimi nikiwa nimefunga macho nilikuwa naona kila kitu kenye kina happen kwa chat. Na hapo sasa ndipo ningeweza kujua mtu yule weak na maombi ni mgani na ningemdirect tu ile jicho na nimumulike naye. Na tayari nimemweka chini. Jicho ilikuwa wapi? Jicho hilo lilikuwa hapa. Niliombewa na ikaisha nguvu kabisa though kuna hasa tukaalama kalibaki. So hiyo ndio ilikuwa the other day. So kuna vitu zinatengenezewa huko, zinaletwa kwa market, unanunua, unatumia. Hazina shida yoyote kama uta make sure kile kitu umenunua kwa duka umekiombea, si ndio? Lakini usipoombea inakupatiana access ya kuwa monitored na ina create a loophole katika maisha yako. Kwa hivyo ombea hata kama ni ya mtumba, ombea. Hiyo ni mambo ambayo mmepuuza. Ndio unakuta shetani. Shetani by the way hana nguvu vile, but anapata nguvu kwa milango yote yakiangalia ziko zimefunguliwa. Unajua nguo kama hizo si ati kuna venye ziko na lebo kubwa ati utaiona namba ati ukute imeandikwa Satan. No. But kuna tu venye wameficha ile vitu. But sasa unakuta kwa uwezo ukaielewa ni gani. But ukanunua ile nguo ama hiyo kitu ama hiyo ni kiatu, uende tu uitakaze. Nguvu zote huwa zinaisha pale. Na kuna venye iezi ikakudhuru na chochote. Hii inakaa lozari. Na ukiangalia hapa iko na zile picha mzari zao zinakuaga naye. Hizi nilikuwa natumia kuomba before niende mission. Iko na beats 12 ambazo lazima ninge operate for 12 hours bila mtu yote kujua kwamba ni shetani ndiye ako in control. Na hizi ndio ningetumia kuziombea. Ukiangalia kuna mali iko na msalaba wa Yesu. Ati Yesu amesulubishwa. You know one thing wanabelieve kwamba Jesus was just a carpenter. And so baada ya kufa msalabani nguvu zake ziliisha pale na akashindwa. Na wanaamini kwamba zile miti na zile misumari zilimsulubisha ni zenye alikuwa akitumia. And that's why maana hakukuwa na Mungu ndani wake, alisulubiwa na akakufa. Na wanaamini msumari alipigiliwa kwa kitovu na uhai wake ukakatika. So hiyo picha ya msalaba hapo iko hapo ya kupuuza nguvu ambazo Yesu ako naye. Unajua ukiangalia utaona ni pete tu ya kawaida, but ni pete with the spirits. Unajua hizi ndio vitu alipatikana nazo wakati wa mwisho ndio atoke huko. True. Hii picha ukiangalia sio kupigwa tu na kamera peke yake. Hii ilipigwa na kamera, nikaletewa, nikaingiza kwa internet na nikaitoesha hivi. Huyu ndio pastor wa Nairobi ambaye nilikuwa nimetumwa nipeane kichwa chake. Kozi simjui ningeenda tu na picha. And that's why inikapatwa naye. Kuna tabia ufanyika, unaweza kuta mtu tu anaingia hapa hata mumfahamu na mnampatia ruhusa ya kuwapiga picha. Na mjui picha inapelekwa wapi. Hii alipigwa tu akiwa kwa madhabahu akihubiri na nikaletewa. Hii nilikuwa nimepatiwa ya kwenda kumaliza my first cousin. Na nilimaliza. But akuwa ameokoka. So niliingia kwake, nikamdanganya, unajua nini? Nimefungiwa nyumba, nataka kulala kwako. Kanaambia fine. Tulipolala naye kuna zile kucha nilikuwa nazo ndani. Kuna venye ningezichomoa na so nilimwataka. Ilipofika kitu saa 9 ya usiku nikaambiwa nawe this time. So kuna venye nilimshika kwa shingo. Na nikamvuta, nikamsaki ile damu. Huo ni msichana wa shule na hata ako na uniform. Hii picha nilitumana niletewe ili nijue njia ya kuingia katika hiyo shule. And so maana msichana ndio rahisi sana kupata vijana. Ingebidi lazima nitumie huyu msichana kupata kijana fulani
ambaye nilikuwa nataka, ambaye mamake alikuwa ameingia kule, but akaanza kupinga ile ufalme, and so juu amekata kupeana kijanake ikabidi niende nimchukue, and so that's why ningebidi nitumie hii picha ilikuwa ya girlfriend yake ambaye nilikuwa nataka kumtumia yeye aende aniletee picha hasa ya yule kijana, but hiyo ikakuwa ni mission ambayo haikuwa imefanyika bado. Hapa kuna makanisa. Hii ni makanisa nimeandika. Ani mingi ni zile ambazo nimeiweka chini. Nyahururu zilikuwa makanisa 4. Nyahururu zilikuwa makanisa 4 by the way. Kitale zilikuwa 11 churches. Eldoret 1. Nairobi 3. Thika 7. Kuna kitu lazima niwaambie. Kitale kuna makanisa 3 ya uabudu ibilisi. Eldoret kuna 1. Nairobi kuna 3. Thika kuna 5. Nyahururu kuna 3. Nakuru kuna 4. Kwa haraka hebu tuambie kanisa hizi zote mlikuwa mnawezaje kuziangusha? Tungeshindwa kuangusha pastor. Kuna vile lazima tungepitia kwa mshirika ambaye tunajua huyu akienda ata make sure ameangusha pastor. But wacha niseme one thing, kuna mambo ambayo kama venye compass hukua na sharps ine. Kuna mambo ine ambayo unaweza ukafunga, unaweza ukafanya na ukua umefunga mlango wa shetani. Njia ya kwanza, kuna mambo ambayo mkristo anaweza fanya na ukute shetani zipata nafasi katika maisha yake. Before mkristo aende atakiwe, kuna mambo tulikuwa tunaangalia. First, holiness. Tukijua mtu ni mtakatifu, kumpata ilikuwa gangumu. So unarudi ile mlango ingine. Unaenda unaangalia kitu kinaitwa tithe. Huwa anatoa ama huwa hatoi. Unajua mtu ambaye hatoi tithe, kuna makanisa mengi sana yamefungwa katika utoaji tithe. Yanakuta watakangi. But sasa sisi wakati huo tulikuwa naamini mtu ambaye hatoi tithe, huyu ni mwizi kwa mfalme wake. Na as long as ni mwizi kwa mfalme wake, basi he's our friend. Kwa hivyo kuingia maisha yake, hata unidi kubisha mlango, unaingia tu. So kitu naitwa tithe, pia uwe inafunga. Iyo ikimiss, tulikuwa narudi mlango mwingine. The blood of Jesus. Kuna watu wengi sana uomba, but watu ambaye uomba wakitumia jina la Yesu, iyo jina ni jina moja ambaye hata shetani saizi juu anaisikia, na juu akona vibrate. Ni jina moja ambaye waga inakava mtu sana. Number 4 and last. Unaona mtu ambaye uomba maombi. Unajua kuna maombi tu ambaye watu uomba. Sijui za kuta kuna mtu waga anaomba but bado kuna ile anatoa miau. Na hati yako kwa maombi. Uyo mtu anakuwaga amekaliwa kiasi ingine ambaye hata hajui. Na shetani anakuwaga ameketi kando tu. Anajua we maliza kupiga kelele. Na mimi niingie katika kazi yangu. But kuna maombi ambaye, unaona maombi ya mtu ambaye hufunga. Maombi ya fasting. Mtu ambaye hapa amefast na mtu ambaye hajafast, hii maombi ya watu wawili katika ulimwengu wa giza huwa zina sound different. Maombi ya mtu ambaye amefast kunaswa na shetani inakuanga ngumu sana. Lakini mtu ambaye hajafast, mtu anaenda tu pale maombi every day, hapa ako smart. Huyo kumuingilia pia inakuwa tu smart. So ni vitu vine ambaye tulikuwa tunaweza kuattack churches. Second thing ni ignorance. Unajua kuna okay, people are saved. Watu wameokoka. But kuna ile kuokoka ya kusimama na kuna kuokoka ya jina. Na mtu ambaye ameokoka tu kuokoka ile ya kawaida, huyo hata unaweza kuwa unatembea kwa njia na shetani amekuwekelea tu mkono kwa mabega, and you don't know. Wewe ni rafiki yake but umeokoka tu jina. But ile kuokoka ya kusimama kabisa, huyo ni mtu ambaye shetani kukuangalia atasikia huyu mtu simwezi. Mtu ambaye anajua ni Mungu gani anamuabudu. Unajua kuna waabudu kwingine, by the way ni watu wengi sana saizi wanaabudu shetani na hawajui. Juu ya kitu tu ambacho wamevalia, kitu ambacho wanafanya, ama kitu ambacho akonaye kwa nyumba. Sio picha zote mnapaswa kuweka kwa nyumba. Picha unapoweka kwa nyumba, kuna picha ambazo zinakuanga zimerepresent shetani mwenyewe. Na ikiwa kwa nyumba yako pale, hiyo picha itaishi kukutesa mpaka siku yenye utafunguka macho yako na ujue hii ndio inanikula. Picha vingine muwasane nazo na vitakaze. Kuna makalenda ambazo zinakuaga zinakuta zimechorwa bahari.
inapandwa tumiti fulani hivi. Be careful na hizo vitu, maana zimetoka huko. Kuna Bibles zingine ambazo unakuta, hamupaswi kutumia. Mimi ningebeba Biblia kadhaa na niingie kanisani, na niiwache pale na niende. Nijifanye nimesahau hiyo Bible. But as long as ninajua kuna mtu ataichukua na ataenda kuitoma. Na kama sivyo, kama ati wameokoka wote hawataiba, lazima kuna mwenye atakuwa akiitumia kwa kanisa. Hiyo Biblia unaisoma, but unakuta mambo ambayo unasoma, kuna mambo tu inafidiwa ndani yako. So sio kila Bible tu ukipata, as long as unajua sio yako, leave it. Ujina ndiye aliacha hapo. Mwabudu Ibilisi unafikiria ni shetani atakuja? Ni mtu kama wewe. Na akuja aketi hapo ndani, hautamfahamu. Lakini mtu ambaye ako katika roho, kuna kitu utafeel. Kuna kitu ambacho lazima niambie Ashes. And that's why niliwaambia mimi nilipoingia kule Kingdom Seekers, sikutaka kusalimiana na Asha mkono. Cause ninajua Asha na praise team wanaweza fungulia shetani njia kubwa sana na aingie. Bwana asifiwe. Ashes, mwabudu Ibilisi ni mtu kama wewe, roho tu ndio tofauti. But anapoingia katika yule mlango, ukimwambia tu karibu katika jina la Yesu, umemweza. Ataanza kuvibrate na atoke aende, na kama ataingia ndani, hakuna mission ataweza. Cause one thing, hajaingia pale kwa jina ya yule aliyemtuma, ameingia katika jina la Yesu. Kuna mavazi mengine ambayo itabidi. Kuna wazazi wengine mumepeana watoto wenyu bila nyinyi kujua, kupitia mavazi tu ambayo mnanunulia ati cause ni fashion, mnakimbilia mnanunulia. Na hiyo ufaliwa na mwabudu Ibilisi rasmi anapoenda katika mission. No intimacy, kill every time. But uwezo wakueka pale jina time, so uwa wanaeka tick. Mission accomplished. Ile nguo kio umevaa, we mwenyewe uneza jipata umemwaga damu bila kupenda. Uneza ingia gari na ukosi ile gari kuanguka. Uneza kuwa a driver na ukute umefanya accident. Why? You are in a mission. How? Juu ya kenye umevaa. Bwana asifiwe. But I thank God, cause I know, mambo ambayo Mungu anaenda kutenda katika wanaomwamini ni mambo makubwa. Na hii ni macho Mungu anafungua watu. Bwana asifiwe. Mimi kusimama hapa, sichukui ilikuwa kawaida. Nilipookoka na nikakiri, I will follow Jesus. Kuna messages ambazo hata pastor alitumiwa. Akaambiwa, we know you are God. He's a powerful God. But as for him, hana nguvu za Mungu. Nikajua hapo na hapo wananiwinda. Na juzi kuna mwenye alitumwa lanchawa, but hakuna kitu lifaulu. Mke wa pastor kupitia roho wa Bwana alijua. Akamfukuza. Alipoenda kufika chini, kumbe walikuwa watatu. Wakaenda. But akiwa pale church, worship ilikuwa ikimuaffect. But as for me, you know one thing, ukitaka kuacha shetani lazima uache kila kitu chake. Mimi kuacha gari haikuwa jambo la kawaida, na nikasema siitaki. Pastor waliponiombea, nilikuwa na pesa kwa nyumba, zote zili disappear zikaenda, na nikasema I thank God wamechukua kilicho chao, and I don't need it. Na maana saizi, unajua saizi hata wanapo nitafuta, hawanitafuti wanirudishe huko. Wananitafuta wanimalize. Cause one thing, nimeshowa told their secret. Na kuna venyewezo wakaniamini tena. But kuna kitu nilisema, na najua wanasikia, that hata kama nitakufa, as long as nimekufa nikiwa katika kingdom ya Mungu, better that. Cause hata wakinichukua wata make sure kuna kitu nimefanya na waniue. Saizi hata nipatane na wao. One thing I believe, cause I've seen the hand of God. Msalaba kutoa kwa tumbo, haikuingiziwa kwa koo, iliwekelewa. Mimi niliuliza mke wa pastor juzi, fine, I have a cross ndani yangu, itatokaje? Aliniambia believe in God. And that's what I did. Msalaba ulitoka wenyewe. Hiyo ni kitu ambaye hakuna daktari ambaye angetoa hiyo kitu. And so you can make assurance, so God umeamua kunideliver kabisa. Na mimi nikaamua fine. Huyo ambaye ameamua kunideliver, huyo ndio nitakufia kwa mikono yake. Bwana asifiwe. Ninawapenda sana. Na ninafurahia. Cause one thing ambaye Mungu amenichallenge naye ni kukuta kwamba
Christians ambao wameishi kuwa my greatest enemy. Ati saizi hao ndio my friends. Nyahururu ilikuwa imekaliwa 3/4 na mapepo, but hawajui. But kuna venye, kuna makanisa ama wacha niseme, kuna wachungaji ama mchungaji ambao pale wamesimama kiwango kwamba mahali shetani alikuwa amekalia wameanza kujinyakulia. And so that's why wanatumai watu pale ili waende wapigane na ile jambo. Kitale ndio town ambayo imekaliwa na pepo kabisa. Nyahururu was number 2. Pande wa Naivasha ilikuwa number 3. Number 4 ni hapa. Nakuru pia kuna venye mapepo walikuwa wameikalia kabisa. Kuna mlango mtu mmoja pekee yeye anaweza akaifungua. Ukuta umefungua milango ya kugandamiza watu wengi sana. But mkasimama, hii ni chacha ambaye ita deliver watu wengi sana. Cause kuna watu wengi ambaye wamefungwa. But there is pastors ambaye wanahubiri na kuponya na kudeliver na nguvu za mapepo. Kuna pepo, kuna pete ambazo wanaekeleaga, wanakuwaga wamevaa kwa kidole. Mkono wa kulia. Wacha ni kuambia unaweza kuja hapo, uko na pepo, ama ni mgonjo. Atakuekelele mkono na utakiri nimepona. But hakuna deliverance umepata, hakuna uponyaji umepata. Kenye kime happen, lile pepo liko ndani ndiye amelialimbia, shut up. Wow,